Na hii village yetu hapa ambapo tumekuja leo ni ndugu zangu ambao wanaishi na ulemavu wa kutokuona. Wanaishi na ulemavu ambao hawaoni na tunawaita visually impaired. Na tuko hapa leo kama ilivyo kawaida yetu wakati wa janga hili la COVID. Tumeona kwamba watu wanaishi na ulemavu wamepata shida sana. Tumekuwa mstari wa mbele kujaribu kuhakikisha kwamba wanapata riziki ya kila siku, na pia wanapata sanitizers, wanapata mask, wanapata vile vitu ambavyo vyote ambavyo wangeweza kupata wakiwa nyumbani. Kwa hivyo leo tumekuja tena kuwaletea mizigo ambayo ndani yake imebeba kila kitu pamoja na maji safi. Kuna changamoto nyingi ambazo walemavu wanapata kama walemavu ambao ni physically challenged, wakati huu hawezi kufanya shughuli zao za kawaida ili kujipatia riziki. Walemavu ambao kama hapa ambao tumekuja, janga hili limekuja likisema kwamba lazima kuwe na social distancing, lazima watu wasigusane, lazima kuna masheria ambao yamewekwa, lakini watu ambao hawana uwezo wa kuona ni watu ambao lazima wagusane, kwa sababu lazima mtu awe na guide na lazima mtu apapase pale sehemu atakaposhika labda ni chafu. Kwa hivyo imekuja na changamoto nyingi sana ambayo ni lazima tujaribu kusomeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, lazima tujaribu mbinu mbadala ambazo zitaweza kutusaidia. Na kama tunavyojua kwamba walemavu si watu ambao wameandikwa makazi. Walemavu ni watu ambao wanategemea pato lao la kila siku kwa kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hivyo janga hili la kuambiwa kwamba lazima ukae nyumbani limemuumiza mlemavu mara mbili, kwamba hataweza kutafuta riziki yake na hata hakuna mtu ambaye labda atamtambua aje amletee. Na kwa hivyo wamekuwa kwa hali ya uchochole kwa muda mrefu sana. Hapa tumekuja kutembelewa na Madam Hanisa na wenzake ambao wakati wa corona wamefikiria kuja kututembelea sisi walemavu asiyoona. Na vile mnavyojua, walemavu wengi tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, kuuza njugu, kuuza mahamri, wengine walikuwa wanashunguza vitambara na wengine walikuwa wanashona viatu. Sasa tangu corona ilipoingia March, kulipotangaza mtu wa kwanza, ilibidi hiyo biashara yetu tushinde kuendelea nayo. Na kuna baadhi yetu hapa pia huwa wanaenda wakipangaiza kule town. Na kule town kumekuwa watu wa biashara wengi walifunga. Sasa pia wale walemavu ambao wasiona wanaenda wakijitafutia riziki kule town, sasa hawaendi tena.